Kwa majina mimi naitwa Mark Kirwa, mwania wa kiti cha useneti Nandi County. Nimekuwa na changamoto mingi sana katika kampeni zangu, maana nimekuwa nikifanya kampeni za door to door, shop to shop, stage to stage ya mapikipiki, na imefika mahali ambapo nimeweza kutembea kule reserve nikiomba malift ndio nifikie wale raia wengine. Imefika wakati enye nikijaribu kuomba lift ama kusimamisha watu wa pikipiki au gari, wanasema ndio yule jamaa yule anataka apepwe bure, kwa sababu mimi ni mtu yule ako chini, sina anything. But the problem that I have right now is that sina uwezo wa kufikia wale ambao nafaa ni waombe kura. Kwa hivyo mimi nataka ni make a very special appeal to my party, that is Jubilee, that is led by His Excellency the President Uhuru Kenyatta, that tafadhali, in order for me nipate kufikia wale wengine wenye wako reserve, ili nipate nifanye kampeni yangu iwe successful na nikuwe mshindi at the end of the day. Kwa naomba hata uninunulia hata kama ni pikipiki, so that nikipata well wishes wananiwekea mafuta ndio nipate nifanye kampeni ile ya kufikia raia wale wengine.